Yes sir. Sio mwingine ni bada filamu Injustice kama kawaida. Anakwambia pata movie mpya kila siku kila saa. Hiyo ndio habari ya bada filamu Injustice kama kawaida kizidi kuwakilisha vyema kabisa ndani ya mkoa wa Singida Singidani. Anakwambia bada filamu Injustice. Sponsor Danga. Lakini pia bado tuko na mzee mkubwa Kinta Kunte. Kama kawa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Picha safi. Chombo takapeleka uwe. Atengeza CD kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili na ya mwisho. Huyu ndio mzee mkubwa. Wanamuita Kinta Kunte Studio. Baada filamu Ndrasti kwa bei jumla jumla kwa bei rejareja na vile vile basi unapata picha kali season pamoja na single mwezi za kweli. Karibuni wote. Baada filamu Ndrasti kama kawa kama dazi. Yes. Atimeta tunazidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika episode ya 10. Lakini pia bado tuko na mzee mkubwa za Big Boss Bangata ndani ya mkoa wa Singida Singidani, wanapokuwa Manispaa opposite na Manispaa. Kwa juu kidogo ukiangalia kuna bango kubwa kabisa limeandikwa The Big Boss Bangata Film Industry baada ya film. Au sio? Huyu ndio mzee mkubwa za Big Boss Bangata. Lakini pia bado niko na mzee mkubwa Kinta Kunte Studio ndani ya jiji la Dar es Salaam. Unapokuwa mtaa wa unapokuwa Kariakoo mtaa wa Agrenal Koma. Basi kumbuka zile season pamoja na single movie za ukweli zilizopigwa na madije wakali pande zote za Tanzania. Basi unazipata hapo bila wasiwasi bila shaka yote. Kwa bei jumla jumla kwa bei rejareja anakuzia bila shaka yoyote ile. Huyu ndio mzee mkubwa Spencer DJ. Yes. Lakini bado niko na chaliongo ukweli. Unapokuwa maeneo ya stendi ya Misuna, vibanda vya msikiti, basi utakutana ofisi kubwa kabisa, chata kubwa, Hunter Studio. Na vile vile zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Na vile vile basi unazipata bila wasiwasi bila shaka yote. The Last Org inazidi kusonga mbele. Matukio mbalimbali ambayo tumeshacho kuyaona. Haya ndio matukio ambayo tumeshacho kuyaona. Mambo yanazidi kuwa ni mazito. Ni shida. Twende sawa. Pali tripu eshiye ndo matutapuanzia. Mzee mkubwa anatumwa. Anasema ni nafasi yetu kwa sasa. Inatakiwa mtu akamata pelekwa jela. Alafu baada kupelekwa jela, tutajua kitu gani kinachofuata. Haya mheshimiwa. Anamtuma kwa ajili ya kwenda kumkamata Chifong. Lakini upande wa pili mwanae naye alishaenda kwao kwa kina binti. Akaambiwa binti hayupo kuelekea mistuni kwa ajili ya kumtafuta Chifong. Kumbuka Chifong aliondoka na jiraha katika mkono wake. Binti alimuonea huruma mno. Lakini pia binti wakati anafuata njia kwa ajili ya kumfuata Chifong alikutana midoli miwili. Hii midoli walishasha kuyumba alivyokuwa wenyewe. Wako na Chifong. Kipindi cha matatizo ya binti. Asema ni muumba wewe mtu kama vile mfano wako. Hata mwenye naweza nikaumba mfano wako. Basi saumba. Lakini ni ukumba wewe. Anakumbuka utani mbalimbali kuliko kiendelee pamoja na Chifong. Chifong naye alitengeneza kamdoli kabaya kweli kweli tindo kabinti. Huyu ndio mimi, mbona mbaya hizi? Ndio wewe. Basi midoli kwako kwa pamoja. Leo nakumbuka ile tukio ambaye lilishaje kupita. Lakini anapoangalia chini zaidi alikutana na bloody. Damu mbichi. Ina maana mtu kapita katika ile eneo. Basi anazidi kumfuata. Hayo upande wa pili. Jela tukatoa amri Chifong aende akakamatwe. Ni mhalifu kwa sababu alikwenda kwa ajili alitaka kumzuru mheshimiwa ambaye kwa sasa ameshasha kutulia, ameshasha kustafu. Alitaka kumuua. Binti anamwoa Chifong. Chifong hana mbaya mno. Anaanza kupoteza maisha.
Shifu anakuja kuangalia mbele, anaona kuna mtu anakuja kutoa msaada kwake, akanyosha mkono. Njoo, njoo nakufa. Kakata moto. Kazimia. Binti anakuja, anakuta Shifong kameza moto. Shifong! Shifong! Shifong, hali mbaya. Huwasha! Binti anatafutwa sasa. Binti kipindi hicho Msune kendele na tiba ya mzee mkubwa. Atoa risasi. Sasa namfunga bandage katika mkono wake. Shona kama nyuzi mbili tatu. Mambo yanaenda sawa. Lakini mzee mkubwa baada kupatiwa tiba, na vile kauso kaanza kunjamana. Yamana hali yake kwa sasa inaendelea vyema. Binti kachukia. Kile atafanyaje? Funga bandage kwanza. Na yeye alitoa msaada kwake. Japo yeye anamtibu kwa kisasa, lakini mzee mkubwa alimtibu kwa kienyeji. Maana ni mpori mpori na jua miti zaidi ya 800. Binti anajaribu kuita Shifong. Shifong. Shifong hapa namka. Pole sana Shifong. Kwa nini lakini? Nimekuja kwa ajili ya kutibu. Unafikiri ile jeraha lingebaki mkononi mwako ingekwaje? Ungepoteza maisha eti. Shifong anambia bora ungepoteza maisha kuliko umeona adui yangu wana survive. Lakini unazungumza, nataka nijue kwamba ule upanga baba yako aliutoa. Beti ambia kwa kweli baba yangu sio muuaji. Niamini mimi, yule ni baba yangu na namfahamu vyema. Shifong, yule sio muuaji, ila lakini hakuna cha ila. Ule upanga mtu ambaye anao ndio baba yangu alikuwa akiutumia. Sasa ndaminije, baba yangu sio muuaji, naomba uelewe hilo. Yule askari anazidi kuzunguka, anazidi kumtafuta binti kwa ajili ya kumrudisha kwa babake. Lakini bwana na wivu wa kimapenzi mbaya mno. Yaani saka shajenga mbivu na Shifong, lakini Shifong hajaelewa wala binti hajaelewa kwamba huyu mtu anampenda. Na hapendi kumuona akiwa amekaa na Shifong, maana anajua atapigwa bao. Anambia tuondoke. Matatizo yote Chigago atayasevu. Chigago mwenyewe yuko hapa anasikiliza. Maana kashajua bwana sio mtu mzuri. Anaweza kumpiga chini. Piga kikumbo. Lakini Shifong anasema kwa sasa sitamani kurudi tena huko mjini. Nashukuru sana kwa kunitibu. Mzee mkubwa anasikiliza. Shifong, kamkania mkono. Anambia baada ya muda mfupi nitampata adui ya baba yangu. Nitampata adui ya mbele tekeleza maisha ya baba yangu. Nitampata adui yangu ambaye nisiku mimi kwenye korongo akijua kama nimpoteza maisha. Sasa anazidi kumchoma binti. Yeye moja kwa moja anaelewa kwamba baba yake na binti ndio alihusika na kifo cha baba yake, lakini hatujui. Hebu niache Shifong. Shifong anajaribu kumwita binti. Binti kaambia ngoja nije ngachukue maji kwanza. Binti baada ya kuchukua maji sasa anampelekea mzee mkubwa. Mzee mkubwa anakuja utamaki mbele. Anamuona mzee mkubwa huyo hapo. Tu kwani zamu lala. Ase vipi bwana? Bilu zao Huangxia. Sasa amekimbilia Msune kati unajua naumwa. Hapa na kari kawaida tu. Oh, ndio la. Lakini sawa. Tupo. Nadhani ulimfuata binti.
Akaambia unajua nini kinachofuatia? Nitrudo. Unataka kuzungumzia kitu gani? Huyu akaanza kumchukia Chiffon kwa sababu anamuona kama vile yuko karibu karibu sana na Bendy. Anaanza kumpiga bao. Gotcha, ni mbele ya rushwa dhoa. Naona leo ulimpata mmoja baba yako. Jamaa anageuka Bendy sija kwa anasikiliza zaidi ya maneno. Baada hajapata uhakika zaidi kwamba huyu baba yake na Bendy je ni muuaji. Akaambia Chicago. Hebu naomba mama mwingine usia discuss. Naomba uache vile jinsi yalivyo, sawa? Ni kai kwa wao. Wewe ni rafiki yangu. Kai mayao. Na kuheshimu sana, sipendi tukosane mimi na wewe. Tangaza mambo mengine ambayo hayakuhusu. Hebu kaa naye mbali. Kwa sababu ninapofikiria katika akili yangu, sijajua mpaka sasa aliyemuua babangu mimi ni nani. Alionifanyia mimi ubaya miaka 25 ishayo kupita ni nani? Ila nitamjua tu kwa uwezo wa Mungu. Nitamjua. Hakuna tatizo. Nitamjua. Naahidi kwamba nitamjua. Jitahidi utamjua. Ila siku ukimjua, sizani kama unaweza kufanya lolote lile. Uwezo huna wa kupambana. Huyu anambia unamtafuta unaweza kukuta ni kiongozi mkubwa kabisa wa serikali. Kwa hiyo sio kategemea kwamba unapompata mtu basi utafanya vile unavyojua wewe. Alimba sasa kinachotokea kwa sasa, arudi sehemu ulipokuwa unaishi. Kabla hajamjibu, kabidi naye kasi kanakuja. Chikaga. Najua umenifuata mimi. Anasema ni kweli? Kule baba yako anapiga kelele kweli na kutafuta. Kanituma nije nikuchukue. Wakati anaendelea na mazungumzo, ghafla mzee kinaingia kikosi cha jeshi. Ah, jeshi mkuja na tatizo nini? Lakini kumbe sio yale kuja naye. Imweke chini ulinzi huyo. Anakuja mzee wa kazi. Kijana mheshimiwa Soyeng. Ni mtu ambaye anamwamini sana katika kazi zake. Kipi mkuja kufanya? Uwezi kuniuliza mkuja kumkamata mhalifu Chiffon. Asa ni amri mimi mtoka kwa shewe. Kwa mheshimiwa Soye. Lazima Chiffon ashikiliwe apelekwe jela. Anasema je? Hivi unadhani kabisa kwamba itakuwa ni rahisi kwa mkamata mtu usiokuwa na hatia yote? Mwenye kufanyia tukio alisema tumwache, alafu unakuja unasema unataka kumkamata. Ina maana ndio unapinga sheria? Sema ha? Akamwangalia Chiffon. Chiffon na akaangalia sura kwa karibu zaidi, akaifanisha na sura ambayo shisha kuiona miaka 20 shisha kupita. Alisema lazima akamate huyu. Akachoma hapo kwenye kiatu. Akachana hiyo suruali. I see. Aliona ile chata ya olfu iko mguni kwa mzee mkubwa. Alizimwa na kitako cha bunduki. Akameza moto. Lakini tayari kachona hiyo chata ya olfu inapatikana wapi? Ina maana hao watu wako ndani ya serikali. I see. Mambo lazidi kuwa ni moto. Panda pili, mama alikuwa akifanya ibada. Mke mheshimiwa Soye. Nazi napendeza sana. Unapokuwa katika ibada. Mzee mkubwa kasogea mbele. Kuna viongozi ambao walishakutangulia mbele za haki. Mabango yao yako hapa.
majina mashujaa ambayo yalisha kupita. Wame yuanbe ndio si jamii ren busi ma. Kazi zimtuo nian. Ambe natosha. Unajua sio kila kitu ambacho unachokiomba utafanikiwa. Kuna vitu vingine unaweza kaomba vile vile usifanikiwe. Mama anazidi kuvuta uradi taratibu na tasibi yake. Kamaliza kuswali. Sasa msikilize unyambulit kitu gani ilikuwa naongea.